kwamba mzima. Hizi ni taarifa za KTN Leo. Jina langu ni Ali Manzu. Moja kwa moja basi tuanze na vidokezo. Naibu wa Rais William Ruto afutilia mbali mkutano wa Bungoma kutokana na ghasia za vijana, huku wakazi wa Kisumu wakikimbilia vitambulisho vyao. Having been appointed the chairperson, the ethics. Eliud Wabukala aapishwa kuongoza tume ya kupambana na ufisadi nchini, akijitia moyo wa kuweza kazi. We shall proceed to jail on Thursday if there are no solutions, and for us we are proud to do that. Na wakuu wa madaktari wana saa za kuhesabu kabla ya kusukumwa gerezani, ila hawajaonyesha dalili za kutetereka.